Kwa majina yangu mimi naitwa Muhindi wa Molo. Na leo ni siku kubwa sana ambaye tunangojea wa Kenya. Tunangojea kwa maongeo ya upande wa Azimio na upande wa Kenya Kwanza. Kini kuna kitu nitasema. Na niambie Kenya Kwanza. Na niambie Azimio. Nyinyi watu wa Azimio musiende kutafuta mkate nusu. Muende mutafute mkate wa wananchi, lakini sio mkate nusu. Na nyinyi watu ya Kenya Kwanza musijipige kifua mukisema vile mutaambiwa na Kenya na Azimio hamutakubali. Hapana. Tunataka inchi moja, Kenya moja. Na waja niwaambie Kimani Ichung'wah, washauri wewe ndio huko hapo. Upande huu tuko na Kioni na Kalonzo Musyoka. Musiende kubabaika hapo. Na nyinyi Kimani Ichung'wah msibabaike. Sisi tunataka Azimio mulilie wa Kenya. Tulifaa safuria kwa kichwa tukasema unga iangushwe. Na sasa tunataka muende museme unga iangushwe. Tunataka mafuta iangushwe. Lakini musiende muambiwe tutaketi chini, muketi kwa choo, mupewe ile kitu mnapewa. Hapana. Sisi mukifanya hivyo tutaanza maandamano ya kusema hata nyinyi Azimio muna makosa. Na nyinyi watu ya Kenya Kwanza, musijipiga kifua. Shauri nchi hii mukijipiga kifua hatutakuwa na mwelekeo. Mimi naona viongozi ambaye wetu wa Mlima Kenya walienda Sagana. Si kusikia kitu ambaye waliongelea ambaye ya maana. Waliongea maneno ya kukula mchere na kukula nyama. Masai kafika wakaambiwa kwaherini. Hiyo ni kitu ambaye tunakataa sana. Viongozi wetu ya Mlima muerefuke na mushikane muwe pamoja. Sio mukifika Sagana munaambiwa tupige huyu, tupige huyu. Hapana. Na nyinyi wa Kikuyu wenyewe munekulana hiyo? Hapana. Tunakumbuka Uhuru Muigai Kenyatta alileta kitu inaitwa BBI. Mulikataa BBI. Saa hii tena ninasikia munataka BBI ipitishwe. Fanyeni hivi, mukae pamoja, pesa ya Kenya igawiwe kwa wingi. Na isigawiwe ati shauri hii ni constituency. Hapana. Kuna constituency ina watu 40. Kuna watu 3,000 na wanapewa pesa iko. Hiyo ni kitu ambaye tutakataa. Na watu ya Mlima mkienda muongee hiyo maneno, hiyo ndio mtafaidi watu ya Mlima. Lakini muwezi kwenda kuongea maneno ya mchere, baadaye muongee vile mtasaidia watoto wetu wasome, munaenda kuongea maneno ya mchere. Tena viongozi yetu katika Mount Kenya, mukienda kila mahali musitaje rais ambaye alitoka. Hapana. Musiende kutaja yeye, mufanye kazi yenu nyinyi wenyewe. Unajua Wakenya wanamwangalia vile mnafanya. Tena niseme hivi, ningeuliza Raila Amolo Odinga na ningeuliza Martha Karua vile wako, na ningeuliza Kalonzo, hawa ndio Azimio. Mukumbuke kuna maneno mulituambia munaenda kupigania haki ya Wakenya. Lakini tukichunguza nyinyi kidogo hivi tunaona ni kama munalagareka. Na hiyo kitu ni ambaye kitu haistahili katika Kenya yetu. Tena niseme hivi, mimi ningesema kuitizwe referendum ya BBI. Watu waende wapige kura ya BBI. Shauri Mlima wanateseka. Kama hapa Nakuru tuseme kuna watu 1,000,000 kitu na 200.
ukiingia Wajia unakuta watu ni 50,000. Mimi nitasema hivi, BBI irudi ndio watu ya mlima wafaidike. Tusipofanya hivi hatutafaidika. Tena ile vitu yote Uhuru ambaye alikuwa ametarget, mimi naona saa hii Kenya kwanza ndio wana target. Kwa hivyo tulipiga Uhuru bure, tukamwambia Uhuru must go, Wakikuyu wakasema dio kiomaga, na walifanya hivyo kimadharau. Vile mimi nitasema dakika hii, nitasema hivi, na ninawaomba watu ya mlima, ninawaomba watu ya mlima mshikane muwe pamoja. Hawa watu wote wengine wameshikana, lakini nyinyi hamshikani. Hapana. Mimi nasikia utaenda wasakana tena, watu wakienda sakana wafunguliwe tena, wakule mchere waende nyumbani. Mimi sikusikia agenda ambayo iliongelewa huko. Hakusemekana watoto ya mlima watasoma namna gani. Hapana. Waliongea tu kule nyama mtoke muende. Hiyo ni haibu kubwa kwa Wakenya. Sisi ndio wengi. Lakini sisi tukiwa wengi, sisi ndio tunashindwa vile tutafanya. Tunatawaliwa na wengine. Hiyo ni kuoneshana hata sisi viongozi wa mlima hatuna akili ya kutosha. Mimi nasema tuwe na akili ya kutosha, tushikane, tuwe pamoja, watoto wetu wasome. Alafu niulize tena. Kuna maneno ningeuliza Deputy President. Ningesema hivi. Sai akitaka kuwa bingwa ya Wakikuyu, lazima anyenyekee Uhuru Muigai Kenyatta. Aende amwambie vita yetu na wewe tuimalize, tujenge inji. Ndio Uhuru amubariki, amwambie nimekubariki. Shauri watu ya Uhuru ni wengi sana. Asione kama hakuna watu ya Uhuru. Gashagwa, tafuta hiyo mzee mketi chini. Ndio sisi Wakikuyu tuwe pamoja. Lakini tusipofanya hivyo, sisi tutaonea uongozi mbali sana kwa miaka zingine zinakuja kama 100. So mimi nasema Mungu atawabariki mkifanya hivyo, watu ya mlima na kwa jumla watu ya Kenya. Sisi tusiwe watu ya kudanganywa kila saa, kila saa. Tena niuliza makanisa, niingie hapo kidogo, wale wanaendaga hapo mbele, tafadhalini. Na nimesema mara nyingine, mkisikia mtu anaongea vibaya kwa kanisa, mkosoe hapo. Panaenda kupiga makofi hapo. Nyinyi ndio mnatuma inji iharibike. Nyinyi makanisa, shauri mnaenda kupiga makofi, mnapiga makofi ya nini? Kosoa hao watu. Hata mimi nikikuja kwa kanisa niongee ufuzi, nifunguse. Mwenye ataongea upusi afunguswe kwa kanisa, ili inji yetu itegemee nyinyi wachungaji, wachungaji mnaweza ombea inchi. Lakini mkifanya hivyo, mtu atakuwa akiona mchungaji anatoroka mbio. Shauri nyinyi, hata nyinyi mtapeleka sisi Sakahora. So mimi nitasema hayo kwa machache, na Mungu awabariki. Asante. Na niseme tuwe pamoja wa Kenya, washikane. Sahi hakuna bottom up. Sahi hakuna azimio. Sisi tuwe kitu kimoja. Hiyo ndiyo ningesema.